Inaendelea sasa na kazi yake kuhakikisha sheria inatekelezwa, hakuna unyanyasaji. Hawa ndio inaitwa regulator, hao ndio wana regulate the sector. Yale mengine tumefanya, ile ya muhimu zaidi ya mengine yote ni ile tuliweka inaitwa reserve price. Tukatazama soko, tukaona chai imekuwa bei ikienda chini. Kwa miaka tano iliyopita imekuwa kila mwezi bei inaenda chini kule Mombasa, kila mwezi, mpaka ikapika bei ile duni zaidi haijawahi patikana tena. Mwaka jana Juni ndio ilikuwa bei ya chini zaidi, na hiyo wakati yote miaka tano kumi iliyopita mkulima amekuwa akipata shida kwa sababu pesa yake ya mfuko imekuwa ikienda chini. Lakini ukitazama kule kwa soko, sile chai ikinunua Mombasa inaenda kuuzwa kule Pakistan, kule Iran, huko Egypt na huko kwingine kote, kule chai yetu upelekwa ikinunuliwa Mombasa, bei haiendi chini, hata inaenda juu. Kwa hiyo hii inamaanisha those middlemen, wale wananunua chai, hawa ndio walikuwa wanatengeneza pesa wakiwa wameshikana na watu wenu, wale walikuwa waongoza nyinyi kwa KTDA, kwa sababu hakuna vile bei ya Mombasa itaenda chini na ile ya kule iende chini. Na KTDA walikuwa ndio the second biggest buyers wa chai Mombasa. Yes. KTDA, sindio? Haujui hivyo? Ile ilikuwa inaitwa direct sales, direct sales. Kwani ilikuwa nini? Ni KTDA kuuza chai direct, anazungumza na mtu ananunua. Sasa wewe uko kwa hiyo boardroom wakiongea, ujue ile wamekubaliana. Sasa chai ikienda direct, ile ya auction lazima iteremushwe, ndio ile wanauza direct wakwambie, si unaona hii ndio iko na bei nzuri, wacha tuendelee kuuza direct. Naelewa? So hiyo inaitwa direct inaundermine the open market in the auction. Kwa hiyo inakuwa network ilikuwa imeshikana kumaliza mkulima. Wacha nimwambie hii mambo iliendelea namna hii, na another 3 years amekuwa na chai, nasema mimi.